simulizi mpya. Inaitwa Najutia Maamuzi Yangu. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 784 939. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mixi. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Hali ya hewa haikuwa shwari kabisa. Wingu zito lilikuwa limetanda angani. Kulikuwa na dalili zote kwamba siku hiyo mvua kubwa itanisha katika kijiji cha Geza Ulole. Wakazi wa kijiji hicho walionekana kuhangaika kuziba madirisha yao na mifuko ya sandarusi kuzuia maji yasiingie ndani pindi mvua itakapoanza kunyesha. Wengine walionekana kuhangaika na mifugo kama vile kuku na bata. Walihakikisha mifugo yao yote iko ndani na pia wakati kabla mvua haijaanza kunyesha. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti sana kwa kijana mmoja mtanashati na maridadi. Alikuwa anafahamika kwa jina la Ramadhani. Wengi walikuwa wanapenda sana kumuita kwa kifupi kama Rama. Alikuwa chini ya mti mkubwa wa mbuyu. Alikuwa anaendelea tu kuandika tungo za mashairi mbalimbali. Yeye alikuwa ni mtunzi mzuri sana na pia alikuwa anajua sana kuimba. Ndoto yake kubwa Rama ilikuwa ni kuja kwa mwanamuziki mkubwa sana nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Hakuwa na habari yoyote juu ya mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha siku ile. Akili yake yote na mawazo yote yalikuwa kwenye utunzi tu. Alikuja kushtuliwa na mwanga mkali sana wa radi uliopita kama mshale mbele ya macho yake. Hivyo uone mvua wewe? Mama akalimuuliza vile kwa ukali sana, kisha kaendelea. Acha ujinga wewe. Njoo ndani. Taratibu alichukua daftari lake dogo na kigoda chake na kisha kaelekea ndani. Ulikuwa unafanya kitu gani sasa pale na unaona kabisa kuna mvua kubwa inataka kunyesha? Baba akalimuuliza vile kwa akiwa anachukua daftari lake kwa nguvu. Baba akalianza kuangalia kurasa moja baada ya nyingine. Alipatwa na hasira sana mara baada ya kukuta mtoto wake alikuwa ameandika nyimbo tu na si mambo ya darasani. Mke wangu, sasa unaona upumbavu wa mtoto wako huu? Yani badala ya kutumia muda wake kusoma masuala ya darasani, yanaandika upuzi wake tu. Alizungumza vile kwa hasira sana huku akiwa anachana chana daftari lile lote ambalo Rama alikuwa alinitumia kuandika tungo zake. Baba, naomba usicha. Nyamaza. Kengemaji wewe. Baba yake alimnyamazisha kwa kofi zito lililotua kwenye shavu lake hadi kuacha alama ya vidole, na kisha aliendelea kuzungumza. Na tena leo iwe mwanzo na mwisho kufanya huu ujinga wako. Ukitaka kuimba sijui kuwa mwanamuziki, tafuta nyumba ya kuishi. Lakini kama ukitaka kuishi ndani mwangu, basi lazima usome na uachane na hivyo vyote ambavyo nafanya. Sawa? Sawa baba. Rama alijibu vile huko machozi yakitiririka kwa uchungu sana machoni mwake. Potea. Rama aliondoka kinyonge huku mkono wake ukiwa shavuni. Alielekea moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa Rama. Alikuwa analia tu kwa huzuni na uchungu mno. Alikuwa anategemea wazazi wake ndio wangekuwa mstari wa mbele sana kutimiza ndoto yake ya kuwa mwanamuziki. Lakini kumbe wazazi wake ndio walikuwa ni mwiba wa kuzuia ndoto yake isitimie na kuweza kufanya chochote Rama. Mawazo mengi yalizunguka kichwani mwake na kumtesa sana kufanya maamuzi sahihi. Alikuwa anawaza kusikiliza moyo wake uliokuwa unamtaka kuendelea na ndoto yake ya kuwa mwanamuziki au achane na hiyo ndoto na kuwasikiliza wazazi wake. Alikuwa njia panda tu. Hapana. Naye ni maisha yangu mimi na ndio furaha yangu. Wazazi wangu mtanisamehe kabisa. Ni lazima ndoto yangu itimie. Rama alijisemea moyoni na kusema kwamba hayo ndio yalikuwa maamuzi yake. Siku yake iliharibika sana. Hakuwa na hamu ya kula chochote kabisa siku ile. Alipanda kitandani kwake tayari kwa kulala vile vile. Lakini mama ni mama tu. Kilichotokea kikuwa kimempendeza sana mama yake. Aliumia sana katika moyo wake. Alikuwa apende kabisa kumwona mtoto wake akiwa katika hali ya huzuni kama ile. Baada ya kula chakula cha pamoja na mumewe, alichukua chakula kwenye sahani na kisha kumpelekea mwanae Rama kule kule chumbani. Rama baba, amka ole mwanangu. Hawezi kulala bila kula. Mama yake alimwamsha kwa upole sana na kumbebeleza mwanae ili aweze kuamka angalau kula kidogo.
lakini Rama kujibu kitu. Kwa hasira aliyokuwa nayo muda ule atakuzungumza alishindwa kabisa. Mama yake aliendelea kumbembeleza tu. Punguza hasira mwanangu. Baba yako anakupenda. Na ndio maana nakusitiza sana siku zote juu ya kusoma. Sunaona mwanangu maisha yetu ya kiumaskini haya. Unafikiri sisi tulipenda kuishi kama hivi? Hapana mwanangu. Ni kwa sababu hatukupata bahati ya kusoma kama wewe. Mama, mimi najituma sana kusoma kwa sababu hata mimi napenda kufaulu. Lakini imani yangu ipo kwenye kipaji changu mama. Napambana usiku na mchana ili baadaye tuishi maisha mazuri. Lakini wazazi wangu hawatamulioni hilo. Sawa, nimekubaliana na mawazo yenu. Nitasoma. Nitaacha kabisa kuimba. Lakini mkae mkijua kwamba mnaninyima haki yangu ya msingi. Rama alijitahidi sana kuzungumza pale huko machozi yakiendelea kutiririka kwenye paji la uso wake. Maneno yake yalimuumiza sana mama yake mzazi. Kiukweli alishindwa kabisa kuzungumza. Alimkumbatia tu mwanaye na watu walibaki wakilia tu kwa uchungu pale kitandani. Kwa namna fulani upendo wa mama ulirudisha amani ndani ya moyo wa Ramadhani. Alikubali kula chakula alichokuwa ameletewa na mama yake usiku ule. Alimshukuru sana mama yake na kumtakia usiku mwema. Lakini katika moyo wake mpango wake wa kuendelea kuimba kwa siri ulikuwa pale pale. Hakutaka kabisa kuacha kipaji chake kiende na maji. Licha babake kumkataza na kumpiga. Lakini alipanga kuendelea kuimba vile vile. Siku iliyofuata akiwa shuleni na wenzake, Rama akawashirikisha wenzake juu ya wazazi wake kupinga yeye kuimba. Ramadhani, vipi, mbona shavu lako limevimba hivyo? Kweli unajua nimeona muda mrefu sana, lakini nikavunga tu kuuliza. Ah, nasha tu wanangu. Yaani jana dingi kanizingua hatari kuhusu mimi kuimba yani. Huwezi amini. Daftari langu lote la mistari yamelichana. Acha basi. Bwana mzee wako anaonekana mtu pisi sana yule. Sio poa yani mwanangu. Nilumia sana yani. Masandio wazazi utafanya kitu gani? Lakini Rama, unajua hata mimi naungana na wazazi wako. Achana na mziki bwana, unakupotezea muda. Kweli kaka. Wewe ukugeza ulole nani atakusikia na mistari yako mwamba? Walichika sana kwa dharau. Hakuna aliyekuwa ameonyesha kujali kipaji cha rafiki yao Ramadhani. Maneno yao yalijidi kumuumiza sana Rama. Hakuna mwanga mbele zaidi ya giza nene tu. Maana kwa muda ule wote hakuna hata mmoja aliyekuwa katika upande wake. Ilibidi tu kurudi nyumbani kabla hata muda wa vipindi kumalizika. Alikuwa anahitaji muda wa kutafakari zaidi juu ya hatima yake kuhusu kipaji chake cha muziki. Wakati anarudi nyumbani, ilikuwa ni bahati sana kwake. Wazazi wake wote walikuwa shambani. Kwa hivyo hakukuwa na mtu wa kumuuliza maswali kwa nini alikuwa amewahi kurudi kutoka shuleni wakati muda wa kurudi ulikuwa bado. Huko nyuma mpenzi wake aliyekuwa anasoma na darasa moja alipatwa na wasiwasi sana mara baada ya Ramadhani kuondoka bila kumuaga. Na haikuwa kawaida yake kabisa. Alijaribu sana kuwauliza baadhi ya marafiki zake wa Rama kama kuna tatizo lolote lililokuwa limemkumba rafiki yao. Lakini hakuna aliyekuwa anajibu sahihi kwa nini Ramadhani alikuwa ameondoka mapema. Wazo la kwenda kwao likamjia. Lakini hakuwa na uhakika kama atakuwa ameenda kwao. Ilibidi asubiri mpaka siku inayofuata. Na huko alikuwa amepanga kuzungumza na mpenzi wake huyo kujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea mpaka awe katika hali kama ile. Ramadhani alikuwa kwenye kiza kinene, asijue kabisa ni kitu gani afanye. Ulikuwa ni mvutano mkubwa sana ndani ya moyo wake. Kuna sauti ilikuwa inamwambia ndani yake ikimtaka kufuata ushauri wa wazazi wake. Lakini ilikuwa inapingwa vikali na moyo wake uliokuwa unamwambia kwamba Ramadhani, wewe ni msanii mkubwa tu. Usikubali kukatishwa ndoto yako. Haya ni mapito tu. Na ipo siku watu wataungana na wewe kukupigia makofi na kukushangilia. Mimi ni msanii mkubwa. Ramadhani alizungumza pale kwa ikana jipiga pika kifuani kujipa moyo zaidi. Muda wote alikuwa mmoja mawazo tu. Alikuwa ni kama mgonjwa kwa namna vile alivyokuwa anajimonyea. Akiwa katika wimbi zito la mawazo akashtuliwa na sauti ya babake aliyokuwa anamuuliza. Kwa haraka haraka akaruka mithiri ya nyani kutoka kitandani na kuchukua begi lake. Alitoa daftari na kujifanya kama alikuwa anasoma vile. Ramadhani. Rama. Naam baba. Uko wapi? Niko chumbani kwangu baba.
Baba akalielekea moja kwa moja kujua mtoto wake anafanya kitu gani. Maana alijua fika kwamba atakuwa anaendeleza tu mambo yake ya muziki. Aha. Kumbe unasoma. Nilijua naendelea tu na upozi wako ule wa jana. Hapana baba. Najisomea. Vizuri sana. Sasa hapa ndo utakuwa rafiki yangu mkubwa tu. Sio mambo ya kiuni kiuni, sio muziki nini nini. Soma. Ramadhani ya kujibu kitu chochote kile. Alibaki akiwa anamwangalia tu baba yake. Haya. Mimi nakuacha usome sasa, lakini usisahau kuingiza mifugo ndani. Mimi naelekea kijiweni hapo. Sawa baba. Baba yake alipoondoka tu naye alifunika daftari na kurudi kitandani. Kuna muda Rama alikuwa anatamani kuondoka nyumbani kwao kutokana na uzazi wake kutomsikiliza na kutomsaidia katika safari yake ya muziki. Lakini hakuwa na pa kwenda zaidi ya kuwa mvumilivu tu, kwa hiyo anaendelea kuamini kwamba ipo siku kila mmoja atampigia makofi na kuwa upande wake. Siku ile ilipita na huku matumaini yake yakizidi kufifia vile vile. Aliamka na kujiandaa kama kawaida kwa ajili ya kwenda shule. Siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa na ilikuwa ni siku ya michezo, lakini Ramadhani ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa michezo siku hiyo hakuwa vizuri kabisa. Na sio kwamba alikuwa naumwa, lakini tu mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye maisha yake ndiyo yaliyokuwa yamepelekea kutokuwa sawa siku ile. Alifika shuleni kama kawaida. Aliandaa vitu vyote na kumkabidhi msaidizi wake kusimamia michezo yote siku ile. Na huko yeye alikuwa naomba ruhusa akapumzike, maana hakuwa anajisikia vizuri. Walimruhusu. Walikuwa naamini maneno yake kwa 100%. Maana haikuwa kawaida yake kabisa kwa vile katika muda ule. Walikuwa wamemzoea kuwa mchangamfu na mcheshi. Lakini siku hiyo Rama alikuwa tofauti sana. Ramadhani, umetumia dawa lakini? Ya, nimemeza nyumbani. Na hizi ndio zinazonipelekesha hapa. Ngoja niende tu nikapumzike. Pole sana. Asante. Ramadhani aliondoka na kwenda kujitenga peke yake darasani. Maana wanafunzi wote walikuwa viwanjani kwenye michezo. Katika hali asiyokuwa ameitarajia, mpenzi wake alifika pale darasani. Mwantumu, vipi, mbona uko hapa, kuna tatizo? Ramadhani alimuuliza vile mpenzi wake. Ndio. Kuna tatizo Rama. Nini tena? Alimuuliza vile huku akiwa makini sana kumsikiliza. Tatizo langu ni wewe Ramadhani. Kuanzia jana sikuelewi kabisa. Uliondoka kabla ya vipindi kuisha tena bila hata kuniaga. Leo tena umejitenga peke yako huko wakati ni muda wa michezo. Sasa mimi nakuelewa vipi? Ni hilo tu mwantumu. Na huko na tatizo jingine? Ramadhani alimuuliza vile mpenzi wake huko akiwa amemkumbatia. Kiukweli alikuwa anampenda sana kiasi kwamba kutaka kabisa kumuona akiwa na huzuni. Na ndio maana hakutaka kabisa kumshirikisha kilichotokea nyumbani kwao kati yake na wazazi wake. Maana alijua fika kwamba atajisikia vibaya. Ni hilo tu mpenzi. Mwantumu alijibu vile uko machozi kimtoka. Na kama nimekukosea, ni heri uniambie tu nikuombe msamaha. No. Hapana mwantumu, hujanikosea kwa lolote lile. Ila mimi niko sawa. Sema kabla hata Ramadhani hajamaliza kuzungumza mwantumu akadakia kwa kumwambia. Ramadhani, mimi nakufahamu vizuri sana. Kwa nini unapenda kunidanganya? Ukiwa na furaha mimi nakufahamu. Vile vile nakufahamu ukiwa na huzuni Rama. Sasa ni kwa nini unataka kunidanganya kama mtoto mchanga kwamba una furaha ili hali moyoni mwako anaona machozi ya huzuni yakitiririka kama mafuriko? Sawa Ramadhani, kama utaki kunishirikisha, uenda labda umepata mwingine wa kumshirikisha. Alizungumzia vile mwantumu kwa akiwa anaendelea kulia. Mwantumu kwa asili alitaka kuondoka, lakini Ramadhani akamzuia asiondoke. Please, namba usilie. Namba usilie mpenzie. Ramadhani alizungumzia vile kwa akiwa anamfuta machozi kwa viganja vyake vya mikono. Maneno ya mwantumu yalimwingia vilivyo sana Ramadhani katika moyo wake. Ilibidi sasa amwambie ukweli tu wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yake. Naomba nisamehe sana kwa kukuficha mpenzi. Lakini nilifanya hivyo kwa lengo zuri kabisa. Nilikuwa sihitaji wewe pia uwe na huzuni kama nilivyokuwa mimi kwa sasa. Una maana gani Ramadhani? Alivuta pumzi ndefu na kuachia kwa nguvu kabla ya kuzungumza chochote. Machozi kwa mbali yalianza kutiririka kwenye paji la uso wake Rama.
Rama mpenzi, kuna tatizo gani? Mbona unanichanganya? Wazazi wangu hawataki kabisa niimbe tena. Marafiki zangu na wameungana na wazazi wangu, na wananikejeli na kuniona kwamba sitafanikiwa kabisa kwenye fani yangu ya muziki. Lakini moyo wangu una shauku sana ya kuimba kuliko kitu chochote kile katika dunia. Sijui nifanye kitu gani mwantum. Na wasikilize wazazi, ama niusikilize moyo wangu? Pole sana mpenzi wangu, kweli unapitia wakati mgumu sana katika maisha yako, lakini unatakiwa uwe makini sana kwenye kuchagua, maana ukikosea kuchagua utapoteza dira na mwonekano wote katika maisha yako. Una maana gani mwantum? Sina maana mbaya Ramadhani, lakini chagua kufanya kitu ambacho utakipenda kutoka katika moyo wako, na sio kwa ajili ya kuwafurahisha watu fulani. Marehemu baba yangu mimi alishowahi kuniambia kwamba mafanikio ya mtu yapo kwenye kitu anachokipenda, iwapo atakifanya kwa bidii bila kuchoka na kuamini kwamba atafanikiwa. Alimsogelea kwa karibu Ramadhani na kumwambia, maneno ya marehemu baba yangu yanaweza kuwa mwongozo wa kufanya maamuzi sahihi kwako. Chukua muda utafakari kwa kina na kisha ufanye maamuzi. Mimi niko nyuma yako kwa maamuzi yoyote ambayo utayafanya. Asante sana mpenzi. Nashukuru sana Mungu kwa ajili yako. Usijali. Lakini nakuomba usiwe na mawazo kama hivye. Tunajua tumebakiza miezi mitatu tufanye mtihani wetu wa mwisho. Walishika wote kwa furaha. Hakika maneno ya mwantumu yaliyojaa hekima na busara yalitosha kabisa kurejesha furaha katika uso wa Ramadhani. Muda ule ule walitoka kwa pamoja na kwenda viwanjani kujumuika na wengine kwenye michezo. Ramadhani alikuwa amefikia maamuzi ya kusimamia ndoto yake. Ilibidi kubadilisha ratiba zake zote ili tuwasikwazane na wazazi. Kila baada ya muda wa vipindi kuisha shuleni, alikuwa anabaki shuleni kufanya mambo yake ya muziki. Alikuwa anaandika nyimbo nyingi sana na kufanya mazoezi ya kuimba. Jioni mida ya saa 12 alikuwa anaelekea nyumbani kwao. Pamoja na uchovu, lakini alikuwa anasaidia wazazi wake pale nyumbani kazi. Kwa muda wote alikuwa anaendelea tu na ratiba yake hiyo. Alikuwa ameamua kubadilisha kwamba sasa hataandika nyimbo zake akiwa nyumbani, ataandika akiwa shuleni kusudi asiwakwaze wazazi. Wazazi wake walikuwa wanauliza sana kuhusu kuchelewa kwake kurudi nyumbani tofauti na siku za nyuma. Jibu la Kirama lilikuwa ni moja tu, nabaki kujisomea, maana mitihani imekaribia sana. Wazazi wake walibariki, walikuwa na msifu sana kwa maamuzi yake mazuri na kumshukuru Mungu kwa kuwasikiliza na kuufanya ushauri. Wazazi wake walibariki na huko alikuwa na msifia sana kwa maamuzi yake mazuri na kumshukuru kwa kuwasikiliza na kuufanyia kazi ushauri wao. Lakini hawakujua kabisa kwamba kilichokuwa kinaendelea kwa Rama alikuwa anaendelea tu na mambo yake. Na kitu kizuri kuhusu Ramadhani, alikuwa anajua sana kutumia muda wake. Muda wa kusoma alikuwa anasoma kweli kweli, na muda wa muziki alikuwa anatumia vizuri pia kwa ajili ya mambo yake ya muziki, kufanya mazoezi ya kuimba pamoja na kuandika mashairi. Maombi yake yote ilikuwa ni kufaulu vizuri kwenye mitihani kusudi apate nafasi ya kupata chuo chochote Dar es Salaam. Alikuwa anaamini kwamba huko utakuwa ni mwanzo wake wa kufanikiwa katika muziki, kwa sababu Dar es Salaam alikuwa anaamini kuna wasanii wengi, kuna studio nyingi, na nafasi ya kutoka kimuziki ukiwa Dar es Salaam ni nzuri. Siku zilikuwa zinakwenda sana. Wanafunzi wa kidato cha sita nchini Tanzania hatimaye walibakiwa na mwezi mmoja tu kufanya mitihani yao ya mwisho. Ramadhani akiwa mmoja kati ya wanafunzi hao, mpenzi wake mwantumu alimshauri kwa muda ule mfupi uliobaki atumie zaidi kujiandaa na mitihani yake. Ramadhani alikubali, japo alikuwa na uamuzi mgumu sana kwake, maana ilikuwa ikipita siku moja tu bila kuimba alikuwa anajisikia kama anaumwa. Alishirikiana na wenzake kwa ukaribu sana katika maandalizi ya mtihani wao wa mwisho. Siku nazo hazikuganda. Mwezi mmoja ulikuwa kama siku moja tu, hata siku ya kufanya mitihani ilifika. Ramadhani mwanangu, leo ni siku yako muhimu kabisa. Unaenda kufanya mitihani ambayo itaenda kubadilisha maisha yako yote pamoja na maisha yetu pia wazazi wako. Tunakuamini sana mwanangu, na tunaamini utafanya vizuri katika mitihani yako.
tunakuombea kwa Mungu awe nawe kwa kipindi chote cha mitihani. Asante sana mama. Mimi pia naamini kwamba nitafanya vizuri Ramadhani baba. Kama kulima umeshalima sana, leo ndo unaenda kuvuna. Mama yako amezungumza mengi sana. Mimi nakutakia tu kila laheri katika mitihani yako. Asante sana baba. Sasa chai iko tayari unywe, uende shule. Usio kachula kwenye chumba cha mitihani bure. Na hapana baba. Sina hamu kabisa hata ya chai. Acha niwaite shule. Wewe mtoto wewe unaogopa mitihani au ni nini? Acha tu mama. Mwache mtoto atakula kirudi. Baba yake akamtetea. Kiukweli wazazi wake walikuwa wanampenda sana Ramadhani. Na walikuwa wanapenda sana kumwona mtoto wao anafanya vizuri. Na ndio maana walikuwa wanamkataza kuimba ili tu apate muda wa kutosha kujisomea. Ilikuwa ni wiki ya kipekee sana. Walifanya mitihani yao salama na kumaliza salama kabisa. Na kutokana na hali ngumu ya pale kijijini, hawakuweza kufanya sherehe ya kuhitimu, yani graduation. Maisha yalizidi kwenda mbele pale kijijini kama kawaida. Na huko alikuwa anasubiri matokeo yao kutoka ndani ya miezi mitatu inayofuata. Wengi waliondoka na kwenda kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki sehemu mbalimbali. Mmoja wapo alikuwa ni Mwantum, alienda mkoani Ruvuma kumuguza bibi yake aliyekuwa hoi kitandani. Haikuwa taarifa nzuri sana kwa Ramadhani aliyekuwa amemzoea sana mpenzi wake Mwantum. Na mbaya zaidi, hakuwa na nyenzo yote ile ya mawasiliano, yani hakuna aliyekuwa na simu. Kama ungekuwa ni uwezo wake, basi Ramadhani alikuwa tayari kabisa kumzuia Mwantum asisafiri kwenda Ruvuma. Lakini hakuwa na uwezo huo Rama. Mwantum hivyo anasema kweli ama unanitania? Ramadhani hakuamini kabisa mara baada ya kupewa taarifa ya safari ya mpenzi wake kuelekea Ruvuma. Ni kweli Rama, lakini nitarudi baada ya siku chache tu. Naenda kumuguza bibi, akipona basi nitarejea. Sasa hakuna mtu mwingine kule kumuguza bibi yako mpaka uende wewe? Yaani huwezi kuamini Rama, bibi anakataa kabisa asiende mwingine zaidi yangu mimi. Nafikiri ni kwa sababu amenizoea sana. Unajua yeye ndo amenilea tangu nikiwa mtoto na hata jina la Mwantum alinipatia yeye, na ndo jina lake pia. Sawa. Lakini Mwantum akamkatisha Ramadhani kwa kumwambia, usiwe hivyo mpenzi wangu. Niamini kwamba nitarudi sio muda mwingi. Tuombe Mungu tu apone haraka bibi. Sawa. Kwa hivyo utaondoka lini? Ni leo jioni. Tutalala Dar es Salaam. Kesho asubuhi ndio tutaanza safari ya kuelekea Ruvuma. Sawa Mwantum. Naomba basi ujue kwamba wewe una thamani sana kwangu. Naomba uwe makini. Usisahau mipango yetu tuliyopanga katika maisha yetu. Siwezi kusahau Rama. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho kwangu. Walikumbatiana huko wote machozi yakiwatoka. Hakika mioyo yao ilipendana sana. Kitendo cha kutengana ilikuwa ni pigo kubwa sana kwao. Dada Mwantum anaitwa na mama nyumbani. Sauti ya mtoto mdogo iliwashtua akiwa wamekumbatiana bado. Sawa. Tangulia nyumbani na kuja. Mwantum alijibu vile huko akiwa anafuta machozi yake. Alimgeukea Ramadhani na kumwambia, "Naomba niondoke Rama. Muda wa kuondoka umeshafika tayari." Ramadhani alimwachia mpenzi wake bila kumwambia neno lolote lile. Alibaki tu akiwa anamwangalia huko machozi yakiendelea kutiririka kwenye mashavu yake. Ubaki salama Rama. Nakupenda sana. Mwantum alizungumza vile maneno ya mwisho kabla ya kuondoka. Ramadhani alimpungia tu mkono kama ishara ya kumuaga na kumtakia safari njema. Alishindwa kabisa hata kuzungumza lolote Rama. Kuna sauti ilikuwa inasikika ndani yake ikimwambia kwamba ule eti ndio ule kwa ni mwisho wake kumwona mpenzi wake Mwantum. Akarejea nyumbani kwao akiwa mnyonge sana, na uko macho yake alikuwa yamevimba na mekundo sana. Ilitosha kuonyesha kabisa kwamba alikuwa analia muda so mrefu uliopita. Mama yake Rama aligundua hilo kwa kumwangalia tu mwanaye. Ikabidi amuulize, "Ramadhani mwanangu, umepata kitu gani huko ambako umetoka?" "Hapana mama, hakuna shida yoyote ile. Acha kunifanya mimi ni mtoto mdogo mwanangu. Kama kuna kitu, mbona macho yako yamevimba na nimekundu kama umetoka kuvuta bangi mbichi?" "Hapana mama, kuna mdodo tu ameniangukia machoni nikiwa natembea,
hali iliyopelekea kuwasha sana, na ndio maana macho yangu yamekuwa mekundu kama nalia. Sasa sikuwa na njia nyingine zaidi ya kupikisha tu macho yangu kabla ya kwenda kunawa kisimani. Nafikiri hiyo ndio sababu mama ya macho yangu kuwa kama hivi. Na wewe umezidi kutembea sana wewe. Kutulia nyumbani uwezi? Yaani hiyo miguu kama umelambwa na mbwa. Ramadhani ya kuzungumza kitu. Alibaki tu kaina ameshatu kichwa chake chini kama kobe aliyekuwa anatunga sheria. Mama yake aliendelea tu kuzungumza. Utulie nyumbani Rama. Kazi zipo nyingi sana hapa nyumbani za kufanya. Kwanza kuni zimeisha. Sasa utajua mwenyewe. Mimi nataka kuona kuni hapa jikoni. Alizungumza vile mama kwa hasira sana huku akiwa anaingia ndani na kumwacha Ramadhani pale pale nje. Kuliko kukaa ndani. Ramadhani aliona ni bora kwenda polini kukata kuni, maana mama yake angeendelea tu kumsema mpaka jua lingezama. Alichukua panga lake na shoka na kisha akaelekea porini kwa ajili ya kukata kuni kama alivyokuwa ameagizwa na mama yake. Maisha yalizidi kuendelea kama kawaida pale kijijini. Kwa upande wa Ramadhani, yeye bado ilimchukua muda sana kuzoea kuishi bila kumwona mpenzi wake Mwantumu. Moyo ulikuwa na muuma sana Rama kila alipokuwa anapita sehemu za kisimani, kwani ndio sehemu aliyokuwa anaitumia kukutana na mpenzi wake siku za nyuma. Kuna muda alikuwa anafikiria huenda Mwantumu amedanganya. Alipita kila mara karibu na nyumba ya kina Mwantumu akiamini kwamba huenda atamwona mpenzi wake. Lakini haikuwa vile kama alivyokuwa anatarajia, maana Mwantumu hakuepo tena pale kijijini. Ramadhani mwanangu, na kitu gani kinakusumbua? Ilibidi sasa mama yake Rama kumuuliza mwanaye, maana kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndipo alikuwa anaona mwanaye akizidi kupatwa na mawazo zaidi. Kwa nini mama? Alimuuliza huku akiwa na tabasamu. Acha kujifanya uko sawa na tabasamu lako feki usoni. Niambie, ni kitu gani kinakusumbua? Ramadhani alibaki kimya tu huku akiwa anaangalia chini. Alikuwa anaendelea kutafakari kwa haraka cha kumjibu mama yake. Nazungumza na wewe mama, kiukweli naogopa sana matokeo. Kila nikifikiria nakosa nguvu kabisa kufanya kitu chochote kile. Sasa mwanangu, mtihani ushafanya. Hata ukiwaza uweze kubadilisha chochote, unachotakiwa kufanya wewe ni kuendelea kumomba Mungu akusaidie matokeo yako yatoke vizuri. Sawa mama, usiwe hivyo bwana. Mimi sipende kabisa kukuona katika hali kama hiyo ya huzuni boda wote. Yaani mtu akikuona anaweza kufikiri kwamba hataona wazazi bwana. Nimekuelewa mama. Haya, chakula kiko tayari. Wewe kula, mimi namsubiri baba yako. Sawa mama. Nashukuru sana. Ramadhani hakuwa na mtu wa kumshirikisha ovyo mtu mambo yake binafsi. Maana wote waliokuwa na mzunguka hakuwa na hata mmoja aliyekuwa anaelewa umuhimu wa muziki kwenye maisha yake kama ilivyokuwa kwa Mwantumu. Rafiki yake pekee aliyekuwa amebakia pale kijijini. Lilikuwa ni daftari lake pekee ambalo alikuwa anatumia kuandika nyimbo zake mbalimbali. Kila siku alipokuwa anamaliza kazi za nyumbani, alikuwa anajifungia chumbani kwake na kuandika nyimbo mbalimbali. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mixi. Mwandishi anaitwa Sebastian Ngasa.